Justice Private Service hapa tunajishughulisha na kazi zote zinazohusu mifumo ya maji na kuzifanya bathroom ziwe za kisasa kabisa. Hii ni bafu ambayo tumetengeneza sisi, ni ya public. Kama unavyoona hii wash basin tumetengeneza kwa kutumia hizi material unazoziona. Hii tumeweka marble juu na hii hapa ni wash basin yetu. Kwa hiyo kama unavyoona hata maji yetu yana pressure katika unaweza kunawa bila wasiwasi. Kwa hiyo kazi zetu sisi ni bora sana kama unavyoona. Kwa hiyo kama unahitaji kitu kizuri sisi tunaweza. Kwa hiyo kioo chetu ni kikubwa pia. Kwa hiyo ukiingia ukishanawa tayari unajitazama hapa bila shida yoyote na unaiona bafu imekuwa ni ya kuvutia sana. Japo ni ndogo lakini tumeweka kwenye mpangilio mzuri. Kama unavyoona tukiingia kwenye mlango hapo tumeanza kuweka wash basin na hapa tumeweka choo kama unavyoona, na ngoja nikuoneshe jinsi ina flash. Choo ni kizuri sana kwa hata maji yanakwenda mengi, uchafu hauwezi kubaki, na hii ni shata bali kwa ajili ya kutoa uchafu tu mara baada ya kusaidia. Na hii hapa ni kwenye tumepamoja yetu tumeiwekea hapa, sisi ni ya ringi. Kwa hiyo unavisha tu hapa, maisha yanaendelea. Na hii ni bafu yetu tumetenganisha sisi na kioo. Lengo tu ni kwamba ili ukioga hii sehemu hapa ili choo kisiweze kuloa. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sababu ili bafu iwe ni ya kuvutia. Maana kama unaoga alafu choo kinapata maji, kwa hiyo hata wakati mwingine kujisaidia unaona shida. Kwa hiyo kwenye kufungulia tu shawa uone maji yanapotoka. Unaona hii ndio shawa yetu ya ukutani, tumechimbia ukutani, pressure yetu ni nzuri kabisa. Maji unaoga bila wasiwasi wowote. Tunaweza kufanya kazi nzuri sana hata kwenye bathroom yako. Tuna design mifumo ya maji, tuna design tiles, tuna design hata vitu vya kuweka pia kwenye bafu yako. Hii kama nilivyosema ni public bathroom. Sasa nataka nikupeleke ukaone pia kwenye master tulichofanya kwenye nyumba ya mteja wetu hii. Kwa hiyo kama unahitaji kitu kizuri, kwa sababu tunasema bafu ni mahali ambapo moyo wako unatulia. Ukishatoka kwenye shughuli zako za kila siku za kutafuta fedha, unahitaji kupata mahali patulivu kwa ajili ya kuja kuburudisha mwili wako kwa amani. Kwa hiyo fuatana na mimi nikakuonesha kwenye master tulipofanya. Asante sana.